فداء أنسي وعمري فعزمت للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت يا نفحة القرآن فوحي عطرا على قلبي وروحي يا بلسما يطوي جروحي لولا الهداية ما ارتويت وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي دوغزانغو إسلامو تمشكرتين من عزمونغو سبحانه وتعالى kutuafikia tukaamka salama na tukaweza kutekeleza swala ya alfajiri kwa jamaa. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu ajalie siku yetu ya leo iwe siku ya kheri, siku ya baraka, siku ya mafanikio. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awajalie wagonjwa ni wenye kupata afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wasamehe madhambi yao, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu. Katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jana tulizungumza masala ya sijda ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Katika tuliyozungumza jana kuhusiana na sijda, Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda kusujudu alikuwa akitanguliza magoti kisha mikono, alafu ndio ni bapa la uso pamoja na pua, hizi zote zikigusa chini. Na tukaona hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyopokea sayyiduna Abu Huraira Mtume akisema, idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir, mmoja wenu akisujudu asipige magoti kama namna ngamia anavyopiga magoti. Na tukasema kupitia kwa hadithi hii kuna maimamu wameelewa kuwa mtu akienda kusujudu kwanza hutanguliza mikono na ndio kisha akaleta miguu yake, ambayo hayo ni madhhabu ya Imam Maliki kama walivyozungumza wanazuoni. Lakini wanazuoni wamesema hadithi hii ina wahmi, ina shaka. Hadithi ambayo imetegemewa katika masala haya ni hadithi ya Al-Bara'u, ni hadithi ya Wa'il ibn Hujrin kwamba Mtume alayhi salamu wakati akisujudu alikuwa akitanguliza magoti kisha mikono, alafu ndio bapa la uso. Na tukasema haya ndiyo madhhabi ya wanazuoni wengi, ndio madhhabi ya Imamu Shafi'i, ndiyo madhhabi ya Imamu Abu Hanifa, ndiyo madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, na katika maswahaba ndiyo madhhabi ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, katika wanazuoni wengine ndiyo madhhabi ya Imamu Nakhai na wengineo katika masala kama haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika muongozo wake, kama tulivyotangulia kusema, alikuwa akisujudu juu ya bapa la uso na pua. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa hasujudu juu ya kilemba. Yaani mtu kama amevaa kilemba, kile kilemba chake hakivi ndicho ambacho kwamba kimesujudu ikawa bapa lake la uso mtume halijagusa chini. Ikiwa kilemba kitazuia, basi kilikuwa kikiregeshwa nyuma ili hili bapa la uso liweze kugusa chini. Na hadithi imekuja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Bwana yuwasali na yuwasujudu juu ya kilemba chake. Mtume alayhi salatu wasallam akakifungua kile kilemba, na ilhali yule Bwana yuendelea kuswali, ili akisujudu aweze bapa lake liweze kugusa chini.
Hii ni hadithi ameipokea alimamu Abu Dawudi katika zile marasil, mursal. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mara nyingi alikuwa akisujudu juu ya ardhi. Chini kabisa, na tumetangulia kuzungumza darasa za nyuma kwamba msikiti wa Mtume si zulia kama hili letu, ilikuwa watu wakisujudu chini kabisa. Wala haukuwa umemiminiwa kama misikiti yetu, ilikuwa imeezekwa na makuti ya mitende kwa namna ambayo jua likipiga wakati mwingine likiwagusa ndani watu wanao swali. Kama Mtume alikuwa akisujudu juu ya ardhi, na aliwahi Mtume Muhammad kuswali akasujudu juu ya maji, yani mahali pana maji kiasi Mtume akasujudu hapo hapo mahali na pana maji maji. Hadithi imekuja kwamba Mtume aliwahi kuswali akasujudu mahali pana udongo. Hizo zote zimethubutu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akisujudu alikuwa akiachanisha hii mikono yake kiasi cha kwamba mtu aweza kaona weupe wa makwapa ya bwana Mtume Muhammad. Kuna tofauti kati ya sijida ya mwanamume na mwanamke. Sijida ya mwanamume anaposujudu, hii mikono au hivi visukusuku viachane na mbavu. Hata kama sio sana, lakini viachane na mbavu. Sijida ya mwanamke anaposujudu, yatakikana visukusuku avitie ndani ya tumbo lake, kwa sababu maumbile ya kike ni tofauti na maumbile ya kiume. Wanasema katika hadithi, Mtume anaposujudu anapoachanisha visukusuku vyake, alikuwa akiachanisha kiasi ambacho lausha atbuhumatun antamurra tahtahuma lamarrat, lau mtoto wa mbuzi mdogo yuwataka kupita katikati ya makwapa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa yuweza kupita kwa sababu ile nafasi ambayo Mtume Muhammad alikuwa akiacha katika visukusuku vyake wakati anaposujudu. Katika muongozo wa bwana Mtume Muhammad alayhi salam anaposujudu, mikono yake akiiweka kwenye ardhi ilikuwa ikiwa mkabala na mabega yake na masikio. Na maanisha Mtume alikuwa hasujudu mikono ameiweka hapa, kichwa kiko kule. La, Mtume akisujudu mikono yake hii anapoiweka kwenye ardhi huwa iko kwenye mkabala wa masikio na mkabala wa mabega sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hadithi ya Al-Bara ibn Azib, Mtume yasema, idha sajadta fadha kaffaika warfa mirfaqaika, ukisujudu weka vitengele vyako vya mkono na hivi visukusuku vyako uviepushe kama namna tulivyozungumza. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisujudu alikuwa hii miguu yake, hivi vidole vya miguu vikielekea upande wa kibla. Yani na hivi miguu baada ya kuiweka chini, Mtume ilikuwa haisimamishi namna hii, bali vidole vya Mtume vilikuwa vikielekea upande wa kibla, yani akivikunja. Kisha Mtume huwa na i'tidal, hulingana katika sijida kama ile. Na hapa ndugu zangu Waislamu ndipo mahali wengi wetu twakosea. Nakumbuka mwanzo wa kuingia msikiti huu mimi kuswalisha mwaka 2003, nyuma hichi kipia nilimwona mtu yuwaswali na miguu amesimamisha namna hii. Basi nilipomwambia alinitolea ukali mpaka nikaona afadhali ni nyamaze. Kumwambia tu kwamba viungo vya kusujudu ni hizi vitengele, ni bapa la uso, ni haya magoti, na hii vidole vya miguu vinyooke vielekee upande wa kibla. Basi ikawa nimefanya kosa kubwa, wakati hakuna sijida inayoswihi mpaka namna hiyo. Na mpaka kesho ndugu zangu, na mpaka kesho kutwa, tupelelezeni, tuangalieni hapa msikitini, tutaona baadhi ya ndugu zetu wakiswali viungo vya kusujudu, kweli mikono imeweka chini, ni kweli magoti yako chini, ni vinne hivyo, ni kweli bapa la uso na pua iko chini, ni sawa, ni tano hiyo,
lakini ukiangalia magoe, ukiangalia vidole vya miguu havikuelekea upande wa kibla, na viungo vya kusujudu ni saba, ni hivi ambavyo kama tumevitaja: al-kaffani war-rukbatani wal-wajhi ma'al-anfi wa rijlai au wa rijla al wa asabi'u rijlain. Hizi zote lazima zikae kwa namna hii ambayo kwamba tumezungumza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposujudu, je, vidole vyake alikuwa akivikunja ini akivishikanisha namna hii, au mtume anaposujudu kidogo vidole vyake huviachanisha? Hadithi zimethubutu mbalimbali kama ilivyo katika sahih ya al-Imam Ibn Hibban kuwa mtume Muhammad alayhi salam akirukuu vidole alikuwa akiviachanisha, akirukuu vidole alikuwa akiviachanisha. Rukuu ya mtume vidole havishikanishi, lakini akisujudu mtume sallallahu alayhi wasallam vidole vyake huvielekeza kibla na huviachanisha kidogo, havishikanishi wala haviachanishi sana, alikuwa akiviachanisha tu kidogo. Na tumesema hii ni hadithi imo katika sahih ya Ibn Hibban. Kisha mtume sallallahu alayhi wasallam akisha kusujudu kwa namna hii ambayo kwamba tumeizungumza, muongozo wake alikuwa akisema subhana rabbiyal a'la. Katika riwaya nyingine alikuwa akisema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Na mtume alikuwa akiwaamrisha maswahaba haswa wayaseme maneno haya katika sijida zao. Lakini vile vile kuna hadithi mbalimbali kama tulivyozungumza, hadithi katika milango ya nyuma, wakati mwingine mtume katika sijida yake alikuwa akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Katika hadithi nyingine mtume alikuwa akisema subuhun quddusun rabbul malaikati waruh. Katika hadithi nyingine mtume alikuwa akisema allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatika wa bimu'afatika min 'uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita 'ala nafsika. Katika hadithi nyingine mtume alikuwa akisema allahumma, katika sijida zote hizo, allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu وصوره وشق سمعه وبصره تبارك الله احسن الخالقين. Na dua nyinginezo ambazo mtume alikuwa akizileta, allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqahu wa jullahu wa awwalahu wa akhirahu, allahumma ighfir li khata'i wa jahli wa israfi fi amri mpaka mwisho. Dua nyingine mtume alikuwa akisema allahumma ij'al fi qalbi nuran وفي سمعي نورا وفي بصري نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا. Hizi zote ni dua ambazo zimethubutu kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizileta katika sijida. Hapa ndugu zangu Waislamu, katika muongozo wa mtume ambao sitaki tusahau tuzungumze kwa sababu ni muhimu, mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu anapofika katika sijida, wakati wa swali ukifika katika sijida, mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama una dua yoyote wataka kumuomba Mwenyezi Mungu, basi muombe katika sijida. Huu ni katika vile vile muongozo wa bwana mtume Muhammad. Swali utakavyoswali, lakini ukisha sujudu, ikiwa una matatizo ya madeni, basi mahali pa kumuomba Mwenyezi Mungu ni hapo. Ikiwa una matatizo ya school fees, ikiwa una matatizo ya kutoelewana na watu, ikiwa una matatizo ya maradhi, mahali pa kumuomba Mwenyezi Mungu ni katika sijida. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akasema innahu qaminun an yustajaba lakum. Katika sijida ukimuomba Mwenyezi Mungu, wastahiqi zaidi kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapo wanazuona mekhalifiana.
Mtume aliposema katika sijida muombe Mwenyezi Mungu, je, alikusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam usimuombe Mwenyezi Mungu mahali pengine ila katika sijida peke yake? Au je Mwenyezi Mungu au je Mtume alipozungumza maneno haya amemaanisha waweza ukamuomba Mwenyezi Mungu ukiwa umesimama, waweza ukamuomba Mwenyezi Mungu ikiwa umerukuu, lakini dua nyingi zaidi zinaitwa katika kusujudu? Na haya ni masala mawili tofauti. Ima useme mwenye Mtume ataka watu wasimuombe Mwenyezi Mungu ila katika sijida tu, au useme Mtume yuwataka watu wakiswali wamuombe Mwenyezi Mungu katika kila mahali, lakini katika kusujudu wamuombe zaidi. Na hizi zote ni kauli mbili wanazuoni wamezichukua. Kuna waliosema hivi na kuna waliosema vile. Lakini ndugu zangu Waislamu, dua ni sampuli mbili na kujibiwa ni sampuli mbili. Ukimsikia mtu asema nimeomba dua, nimeomba dua, dua ni sampuli mbili. Na kama ambavyo dua ni sampuli mbili, basi na kujibiwa dua pia ni sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ya kuomba dua ni umuombe Mwenyezi Mungu akupe unayoyataka au akuondoshee usiyoyataka. Kwa mfano, useme Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Umeomba Mwenyezi Mungu apokee. Au useme waqina adhaban nar. Umeomba Mwenyezi Mungu akukinge na moto. Hii ni sampuli ya kwanza. Kuna dua sampuli ya pili, dua ambayo kwamba wanazuoni wasema ni dua ya kusifu. Dua ya kusifu ni kutomwambia Mwenyezi Mungu nipe, lakini ulete dua za kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa mfano useme la ilaha illa anta subhanak, la ya hayu ya qayyum, la ilaha illa anta Allah. Dua kama hizi, hizi zaitwa ni dua za sifa. Hata kunuti tunayoileta alfajiri imekusanya dua ya maombi na dua ya sifa. Hii hii kunuti. Ukianza Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'taita wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, hizi ni dua za maombi. Kisha zinazofuatia ni dua za sifa. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la ya'izzu man 'adaita wa la wa innahu la ya'izzu man 'adaita wa la yadhillu man walaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu 'ala ma qadaita wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Hizi zaitwa ni dua za sifa. Sasa mwanadamu anapomuomba Mwenyezi Mungu dua ya maombi, Mwenyezi Mungu ni ima ampe anachokitaka au amlinde na kile anachojilinda. Mwanadamu anapomuomba Mwenyezi Mungu dua ya sifa, Mwenyezi Mungu humpa thawabu kwa ile dua ya sifa. Hii ndio tofauti yake. Na ndio hata katika ile aya Mwenyezi Mungu aliposema ujibu da'wa tadda'i idha da'ani, wanazuoni wakasema ni maombi mara mbili. Ima ujibiwe majibu ya kupewa au ujibiwe thawabu za kusifu, kwa sababu dua ni sampuli mbili na vile vile kujibiwa itakuwa ni sampuli mbili. Wamekhtalafiana wanazuoni katika mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika swala. Je, kusimama ni bora zaidi, yani kusimama sana katika swala ni bora zaidi, ama kusujudu sana katika swala ni bora zaidi? Baadhi yetu tunaposwali, tunapofika katika sijida, utamwona mtu sijida yake ameifanya ni ndefu. Baadhi yetu tukiswali, utamwona mtu sijida yake ni hafifu, lakini yupenda asimame sana. Je, kati ya hizi mbili bora zaidi ni usimame sana sijida iwe kiasi, au bora zaidi ni usujudu sana
kisimamo kiwe kiasi. Kuna kauli tatu kwa wanazuoni katika masala haya. Kauli ya kwanza, wao wamesema kusimama sana ni bora zaidi kuliko kusujudu sana. Hoja yao kubwa waliotegemea, wamesema ni kwa sababu katika kusimama wasoma Qur'ani, na Qur'ani ndiyo dhikri bora zaidi kuliko adhkari nyingine. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili nyingine waliotegemea ni Mwenyezi Mungu aliposema katika suratul Baqara aya ya 238, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Wakasema maana yake ni kile kisimamo chako kiwe kirefu. Hujja ya tatu walioitegemea ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema, afdalu salati tulul kunuti, bora zaidi ya swala ni iwe na kunuti ndefu, na kunuti wa katika kisimamo. Hii ni kauli ya kwanza, wao wameona kusimama sana ni bora kuliko kusujudu sana. Kuna kundi la pili katika wanazuoni walioona kusujudu sana ni bora kuliko kusimama sana. Miongoni mwa dalili walizotegemea ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid, karibu zaidi ya mja anapokuwa na Mwenyezi Mungu ni wakati ya kisujudu. Yaani mwanadamu yuko karibu na Mwenyezi Mungu, lakini ukisujudu huo uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko katika nyakati nyingine. Vile vile wameitegemea hadithi ya Ma'dan ibn Abi Talha, asema Ma'dan, siku moja natembea nikakutana na Thauban. Thauban ni maula Rasulillahi, maula yamaanisha alikuwa ni mtumwa wa mtumi, mtumi akamwacha huru. Huyu Ma'dan ibn Abi Talha asema nilipomuona Thauban, nikamwambia Thauban, nipe hadithi moja uliyoipata kwa Bwana Mtume Muhammad. Thaubani akanambia, nimemsikia mtumi akisema, ma min abdin yasjudu lillahi sajdatan illa rafa'a Allahu lahu biha darajatan wa hatta anhu biha khati'atan, hakuna mja yoyote anapomsujudia Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu humuongeza daraja na humuondoshea madhambi. Maadani yasema nilipoondoka, wakati natembea nikamkuta Abu Darda, nikamuuliza Abu Darda ina yeye kuhusu hii hadithi, akanambia hivyo hivyo kwamba mtume yasema mtu anaposujudu Mwenyezi Mungu humuinua daraja na humuondolea madhambi. Kwa hivyo wametegemea vile vile hadithi hii kwamba sijida ni bora kila ukiifanya ndefu. Lakini pia wametegemea hadithi nyingine ya Rabia ibn Kabi al-Aslami. Rabia ibn Kabi al-Aslami ni kijana mdogo ambaye Mwenyezi Mungu alimtia mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mapenzi aliyokuwa nayo, alikuwa masaa 24 ataka akae mlangoni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe akimtumikia. Usiku mtume akiingia nyumbani kulala, Rabia ibn Kabi al-Aslami alikuwa akisimama mlangoni mpaka usiku mwingi. Mwenye asema pengine mtume atahitajia kitu usiku, hakuna mtu wa kumtuma, atanituma mimi. Siku moja mtume alipotoka na ni usiku mwingi, akamwona Rabia ibn Kabi al-Aslami, na yeye hadithi wasema alikuwa akiketi pala nje mpaka mtume amwambie ndio ukalale, ndio atakwenda zake kulala. Mtume siku moja akaingia nyumbani kwake, akatoka usiku, akamwona Rabia yuko pale nje ameketi angoja tu mtume amtume. Lile jambo likamwathiri mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa ni sahaba maskini, kijana tena maskini, alikuwa ana muda kwenda kufanya vibarua vyake apate riziki. Mtume akamwambia Rabia, salni, niombe, utaka nini?
Hapa kuna riwaya mbili. Kuna riwaya kwamba Rabia alimjibu mtumi siku ile ile. Kuna riwaya nyingine Rabia alimwambia mtumi niache nikafikirie nitakujibu. Akaenda akafikiria, akaja kwa mtumi. Mtumi akamwambia, "He, umefikiria nini?" Akamwambia mtumi, "Ninachokuomba mimi as'aluka murafakataka fil janna." Kule peponi nataka niwe na wewe hivi, niwe rafiki yako. Pale utakapokuwa kwa wewe na mimi niwe hapo hapo. Hakufikiria dunia kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Rabia, akamwambia awadhaka, ni hilo peke yake, hutaki jambo lingine? Mtume alitarajia pengine atamwambia nataka basi jambo jingine, niwe na maisha mazuri, niwe na hivi. Mtume amwambia hutaki jambo lingine, ni hilo peke yake? Rabia akamwambia mtume, naam, sitaki jambo jingine, nataka hili peke yake. Mtume akamwambia Rabia, idhan fa'inni ala nafsika bikathrati sujud. Ikiwa peponi watakatuwe pamoja mimi na wewe, nisaidie na kuswali sana. Yaani nisaidie na sijida nyingi. Ukisujudu, sujudu sana ili unisaidie siku ya kiyama ni muombe Mwenyezi Mungu mimi na wewe tuwe pamoja. Na umetegemea ndugu zangu dalili nyingi kama zilivyo katika kitabu. Miongoni mwa dalili walizotegemea ni kwamba mtume sura ya kwanza kuteremshiwa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na katika iqra bismi rabbika alladhi khalaq ndani yake Mwenyezi Mungu alisema wasjud waqtarib. Miongoni mwa hoja za kiakili walizotegemea wasema ni kwa sababu sijida ndio ibada inayofanywa na viumbe vyote, miti, majabali, mawe yote yamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wale wanaosema ukisujudu sana ni bora zaidi kuliko kusimama sana. Kisha kuna kundi la tatu kumalizia mada yetu, kuna kundi la tatu la wanazuoni walioshika njia ya kati na kati. Hawa wamesema kusimama usiku ni bora zaidi usimame sana kuliko kusujudu sana. Na ukisujudu mchana ni bora usujudu sana kuliko kusimama sana. Tufahamieni masala haya. Kundi hili la tatu wasema, wao wametofautisha swala ya usiku na swala ya mchana. Wakasema swala ya usiku ni bora usimame sana, sijida yako iwe kiasi. Na ukiswali mchana ni bora usimame kiasi, usujudu sana. Wametegemea nini? Wametegemea hadithi za bwana mtume Muhammad. Kuna hadithi mbalimbali zimekuja kwamba mtume akiswali swala za usiku alikuwa akisoma suratul Baqara yote, akisoma suratu Ali Imran. Kuna hadithi ya Sayyiduna Hudhaifa asema, siku moja nilimwona mtume yuswali usiku swala ya sunna na mimi nikafunga swala nyuma yake. Basi mtume akaanza kusoma suratul Baqara, asema ilipofika aya 100 nikasema atarukuu. Mtume akaendelea, nikasema ikifika aya 200 atarukuu. Asema mpaka ikamalizika mtume akaanza kusoma suratu Ali Imran. Asema ikaenda nikasema atasujudu mpaka ikamalizika, akaanza suratu Nisa rakaa moja. Asema swala ilikuwa ndefu mpaka nikafanya mawazo mabaya. Akaulizwa uliwaza nini? Akasema nilifikiria niondoke nimwachie swala yake, swala ambayo kwamba haiishi. Sasa wanazuoni wasema hili kundi la tatu wasema swala ya usiku ni bora usimame sana, sijida iwe kiasi. Swala ya mchana ni bora usujudu zaidi, kisimamo kiwe kiasi, kwa sababu zote hizi zimepokewa na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio muongozo ambao Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa siku ya leo kuzungumza katika muongozo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akituafikia katika muongozo wa mtume wa kesho, tutaanza kumzungumza mtume baada ya kusujudu. Sasa akiwa yuinuka, alikuwa akiinuka namna gani? Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.